karibu tena mpendo mtazamaji wangu na, na msikilizaji wangu wa chanel yangu hii ya bongo a tv na huu ndo mwendelezo wa mada mbalimbali zinazohusiana na afya na leo kwa uchache tutaangazia tatizo la kukosa choo kwa wanawake na wanaume ni tatizo linalowasumbua katika jamii nyingi miongoni kwa kukosa mpangilio mzuri wa kupata choo wa muda wa siku kadhaa ambayo sababishwa na ukosefu au mpangilio mbovu wa vyakula vyetu tuna vyakula vya kila siku uh, sasa basi kutokana na tatizo hilo leo nitakuorodheshea vitu kadhaa ambavyo ukivitumia vitakusaidia katika uh, kuondoa tatizo hilo la ukosefu wa choo cha kwanza kabisa ni alovera Ha, matumizi ya vera yatakusaidia katika kuweza kupata choo kwa hiyo uchotakiwa upate ile jeli ya vera ambayo utabidi utumie vijiko viwili vya jeli hii ya alvera kwenye kikombe cha vijiko kijiko, viwili kwenye kikombe kimoja cha juisi ya matunda ambayo umeitengeneza wewe nyumbani ikisema yani umetengeneza wewe nyumbani ni hizi juisi za asili aidha umechukua maparashichisiu maembe manini umechanganya uh, sasa kila siku asubuhi weka vijiko vyako viwili pindi tu utakapokuwa umeamka yani asubuhi tuulipoamka hapo hapo weka vijiko viwili kunywa tumia wa muda wa siku saba naimani itakusaidia katika tatizo hilo na utaweza kupata choo kama kawaida jambo uh, jingine ambalo litakusaidia ili uweze kutatua hiyo uh, tatizo la wa choo ni fanya mazoezi kila uamkapo asubuhi ukitoka tu pale kitandani sio tu moja kwa moja unakimbilia kuchukua maji siuadabafuni kuoga ili katika mizunguko yako ya hapa na pale hapana least ukiamka tu asubuhi fanya mazoezi ya kuchuchuma na kusimama. Unasimama. Kwa muda, kwa, kwa karibia mara kumi na tano au hata ishirini Ivo, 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 Ivo. kila siku na yu, iwe ni tabia yako, eni, iwe zoezi endelevu kila siku nahyo pia itasaidia kwa namna moja ba nyingine uh, kuondokana na tatizo hili la uh, kukosa choo kitu kingine uh, tumia mtindi tumia maziwa mtindi kikombe kimoja at robo robolita asubuhi na usiku unapokwenda kulala nayo pia itasaidia kuweka mzunguko mzuri uh, wa tumbo lako na ukawa napata choo vizuri kitu kingine ni Baking soda. hii pia ni njia nyingine itakkusaidia kwa kuwa baking, baking soda ina bicarbonate iliyomo ndani yake ambayo itakusaidia kupumua nje vizuri gesi au hewa yoyote iliyosongamana ndani ya tumbo na pia ita inasaidia kupunguza asidi na utatumia tumbo lugu utalala nguruma nguruma hewa nzuri iko hivi tumia baking soda changanya au tumia kijiko kimoja cha chai kwenye kikombe cha maji ya vuguvugu ml 250 katika ml 250 ya maji ya vuguvugu vugu, weka kijiko chako kimoja cha baking soda kwa muda wa siku saba na imani utaona mabadiliko tumbo litakuwa lina yani gesi zote zile zilizosongamana zile ambazo hazina uhitaji wowote zote zitatoka na wala maumivu ya tumbo hapa na pale yote atatoka haya kitu kingine ni uh, ya limao napendekeza utumie juisi ya kutengeneza mwenyewe uh, upate kikombe kimoja cha mililita hamsini kwa muda wa siku uh, kwa muda siku saba au mpaka utakapopona nayo jinsi ya limao nayo inasaidia sana katika kuondoa tatizo hile. Vile vile ni mafuta ya zaituni hii ni dawa nzuri vilevile nayo katika matumizi pia changanya kijiko cha chai kwenye maji ya limao na itumie uh, asubuh tu msikilizaji wangu ni na mpaka Kwa na juango, njia ambazo zitakusaidia ni njia mbada kuondokana na kwenda kuenda ospitali, na nini, kutumia njia njia uone kama kuna mabadiliko kama bado mabadiliko ni hayaonekani basaobakimbi katika kituo cha afya watakusaidia Lakin, hizi na imani katika zote zizokutajia hakuna ambayo uh, itashindwa kuondolea tatizo lako hilo na kingine ni maji ya kunywa maji ya kunywa hii kitu kwa watu walioko wengi na nimechunguza unaweza kukuta mtu toka asubuhi mpaka jioni hata lita moja tu hajamaliza ya maji akati katika mwili wako mfumo wako wa kila kitu uh, asilimia sabiina tano ya mwili wako ni maji hicho cha kwanza asilimia themanina za ubongo wako ni maji cha pili hicho asilimia tisina nne ya damu yako ni maji alafu kweli keltonaambia mtu toka asubuhi mpaka jioni mtu unaunywa hata nusu lita tu kwa sababu kiwango cha chini japo uh, kwa siku moja mtu umalizi umaliziis lita mbili za maji lita mbili za maji jamani maji ni muhimu vibaya mno katika miili yetu maji ni muhimu sana basi mpindo maji wangu naomba tusisaau kusa skrab apo chini ik nako uh, shusha au andike kitu chochote ambacho kina kusumbua andike kama kuna jambo loote hujalielewa nami ntaiona yako yetakujibu vyote uh, uh, kwa vyote kuombe tu mpindo tozamaji wangu asante na shukuru